Mheshimiwa Spika, hakuna maendeleo ya kiuchumi na kijamii bila nishati ya umeme wa uhakika na wenye nafuu. Hakuna. Katika kipindi kilichopita, tuliweza kuongeza kiwango cha uzalishaji wa umeme toka megawati 1600 na kufikia megawati 4000 na pia kufikisha miundombinu ya umeme kwenye kila kijiji. Tunapoelekea mwaka 2030, tumejiwekea lengo la kuongeza uzalishaji wa umeme maradufu kufikia megawati 8000 na tutaendelea kupanua mtandao wa umeme ili kuvifikia vitongoji vyote nchini Tanzania. Tutaongeza uzalishaji kwa kutumia vyanzo vya nishati mbalimbali ambazo nchi yetu imebarikiwa nazo, ikiwemo maji, jua, gesi, joto ardhi na upepo, na hata umeme utokanao na nguvu ya nyuklia. Vile vile, kupitia mpango wa gridi imara, tutakamilisha ujenzi wa miundombinu ya usafirishaji wa umeme na tutaongeza vituo vya kupoza umeme ili kuhakikisha shughuli za kiuchumi na makazi yanapata umeme wenye nguvu inayotakiwa. Lengo letu ifikapo 2030, mikoa yote ya Tanzania iwe muunganishwa na gridi ya taifa ya umeme. Ili kuihakikishia nchi usalama wa nishati ya mafuta, tutaboresha miundombinu ya kupokea na kuhifadhi mafuta katika bandari zetu na maeneo ya kimkakati. Tutasimamia utekelezaji wa mkakati wa nishati safi ya kupikia. Lengo ni kufikia 80% ya Watanzania wanaotumia nishati safi ya kupikia ifikapo mwaka 2034, hatua itakayopunguza uharibifu wa mazingira na kulinda afya za watumiaji. Kwa upande wa gesi asilia, Mheshimiwa Spika, nataka niwatoe hofu waheshimiwa wabunge kwa tupo kwenye hatua nzuri ya majadiliano. Tumechelewa kwa sababu dhamira yetu ya dhati ni kukamilisha majadiliano hayo ya mradi huu mkubwa na wa kihistoria wa dola bilioni 42 wa uchimbaji wa gesi asilia. Kama tutakubaliana na wawekezaji hawa, mradi huo utabadilisha kabisa taswira ya uchumi wetu. Katika majadiliano yetu tumechelewa kidogo kwa sababu tunahakikisha tunapojadiliana tunazingatia maslahi mapana ya nchi na kuhakikisha mradi huu utaleta manufaa au utawanufaisha Watanzania moja kwa moja. Vile vile tutajielekeza pia kwenye kuongeza utafiti wa gesi asilia maeneo mengine ya baharini na nchi kavu.